Niache mwanamke. Niache. Mimi. Sioni sababu ndani ya kuingia kwenye hii ndoa. Nimekuoa ni kidhi haja zangu. Sasa kama ninapohitaji tena unashindwa kunitimizia. Kuna sababu gani ya kukuita mke? Sweetie, umepoteza thamani ya kukuita mke. Acha nikakutafutia wakenzio mbwa wewe. Mume wangu. Ukolo unanyima sana raha. Kwani yangu ni kavu na sio ya maji. Hivyo ukiweka yako huwa naumia sana. Halo! Ama kweli kinachoingia ni kitamu zaidi kuliko kinachotoka. Nianze naye bwana Tula. Dawa ya vimevuti vikavu duniani ni kilainishi tu na si vinginevyo. Hivyo basi, ukiona ya mwenzio ni kavu na sio ya maji, jitahidi kutumia muda wako vizuri wakati wa kufanya maandalizi. Bwana Tula. Hii nizilishia ni wazi ufanye maandalizi ya kutosha kabla ya kufanya tendo. Ni kweli kiutumbo. Ndio maana huwa namnyimaga na hata nikimpa lazima nitabaki tu na maumivu. Ha? Shoga yangu nawe una makosa. Kama ni kawaida yako kuingia uwanjani na kusubiria kuandaliwa kama samaki, utakuwa unakosa vitu vingi vizuri. Jiongeze mtoto wa kike. Mpokee mwenzio kisha anza na mdomo. Kwa kutamka maneno matamu yatakayompoza. Alafu tumia na hilo jicho kwa kuashiria matamanio ya hiyo kitu. Huku mikono yako ikiwa inapasa taratibu sehemu mbalimbali za mwili wake bila kusahau sauti laini ya miguuno. Hii tunaita kachumbali. Shoga yangu, jiongeze acha utoto wewe. Yaani bora ulipomwambia, nyamaza. Mkeo hata awe fundi vipi uwanjani, huruhusi kusema kwa watu. Kwa kufanya hivyo, utakuwa unakaribisha mwenyewe mafisi. Ambao wao kula vitu vizima na vibovu ili mradi tu wale. Haya. Ingie ndani mkayazungumze na kisha mfanye hivyo wapumbavu nyie.